Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na leo tunaendelea na somo letu la tensi ambayo inaitwa past tense. Leo tutaenda kujifunza past tense. Katika video iliyopita tulijifunza present tense. Ila leo tutajifunza past tense, wakati uliopita. Wakati uliopita ambapo ni tense huwa inasumbua sana watu, lakini ukielewa kanuni zake na sheria zake ni rahisi sana. Kwa hiyo tuende moja kwa moja tukajifunze bila kupoteza muda wowote. Katika tensi ya past tense, nayo imegawanyika katika makundi manne, ambayo tensi ya kwanza inaitwa simple past tense, tensi ya pili inaitwa past continuous tense, ya tatu inaitwa past perfect tense, na ya nne inaitwa past perfect continuous. Leo tutajifunza makundi yote manne na nitatoa mifano pamoja na sheria zake na vikanuni ambavyo ni vidogodogo ambavyo unatakiwa uvishike ili uweze kutunga sentensi za past perfect katika makundi za past tense katika makundi manne. Twende tukazione. Kwa hiyo tunaenda kuanza na simple past tense. Simple past tense. Hii inamaanisha ni wakati uliopita. Yaani ni wakati ambao umeshapita. Kwa mfano, nilicheza, manake hiki ni kitendo ambacho nilifanya kilishapita. Sijacheza sasa hivi wala bado siendelei kucheza wala sitacheza baadaye, ila nilicheza, manake ni zamani, huu wakati ulishapita. Kwa hiyo nilicheza tutasema I played. Kwa katika past tense ya hii simple past tense, kwenye kitendo au katika verb tunaongeza ed. E na D katika verb. Kwa mfano kama ni verb ni play, itakuwa played. Kama ni verb ni cook, itakuwa cooked. Lakini pia kuna verb ambazo hazibadiliki, ambazo hazina ed bali zinabadilika kutoka kwenye neno moja kwenda kwenye neno lingine. Kwa mfano meet, ya kukutana, meet. Maana yake kukutana. Kwa past tense itakuwa ni met. Kwa hiyo meet inakuwa met. Pale sisi hatuweki ed. Hizo ndio sheria ambazo tunatakiwa tuzishike. Tusikariri kwamba kila verb inakuwa na ed. Hapo ndo inakuwa kidogo ngumu. Lakini ukishazijua zile baadhi ya verb ambazo hazina ed, inakuwa kwako ni rahisi. Kuna verb nyingine ambayo haibadiliki kwenye past tense, kwa mfano put, kama kuweka. Put inabaki kama ilivyo kwenye past tense, itabaki kama put. Sijui inaeleweka. Kuna verb nyingine pia, mfano come, hatuweki ed, itakuwa came. Come inakuwa came. Kwa kuna baadhi ya verb ambazo zinabadilika kwenda kwenye maneno mengine na wala hatuweki ed. Kwa mfano hizi sentence, labda I came, manake nilikuja. I came, nilikuja. She came, alikuja. They came, walikuja. Nadhani nimeeleweka. Hiyo ndio mifano ya past simple au simple past. Kwa katika verb tunaongeza ed kutokana na verb iliyotumika. Kama ni verb ambayo haina ed, tutajua kama ni put, itabaki kama ilivyo, au na zile nyingine ambazo zinabadilika kutoka neno moja kwenda kwenye neno lingine tuwe tunazijua. Nitajaribu kuziorozesha hapa baadhi ya verb ambazo huwa hazina ed katika past tense. Kwa hivyo hiyo mifano ndio kama nilivyosema, kama ni alicheza tutasema she played au he played. Kama aliimba utasema she sang, she sang. Kuimba ni sing. Kwa kama aliimba she sang, she sang. Kwa sing inakuwa sang, sing, sang. Kama alikimbia manake ni run. Mfano mwingine wa simple past ambayo verb yake haitumii ed, naweza tukatumia neno meet. Kama niliposema meet kwenye past simple itakuwa ni met. Kwa mfano sentensi unaweza tukasema I met him yesterday. I met him yesterday. Nilionana naye jana. Au nilimuona jana. Au nilikutana naye jana. Kwa hiyo past tense pale ni met.
imetokana na verb ambayo ni meet. Zipo verb nyingi ambazo hazibadiliki kuwa na ed. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuweka kwenye maana, yani vya kutilia maana katika kujifunza hii tense ya simple past tense. Okay, kundi la pili la hii tense ya wakati uliopita ni past continuous tense. Past continuous tense maanake ni wakati uliopita timili unaoendelea, wakati uliopita unaoendelea, au wakati uliopita endelevu. Past continuous tense. Katika hii tense tuna vitu viwili vya kutumia ambapo ni was na were. Utaandika hapa was na were. Ili kuunganisha vitendo vyetu lazima tuwe na haya maneno mawili, bila hivyo hiyo sentensi haiwezi kusimama peke yake. Kwa pronoun za umoja tutatumia was, na kwa pronoun za wingi tutatumia were. Halafu katika verb yetu au katika kitendo chetu tutaongeza ing. ing. Kwa sababu kuna continuous, muendelezo, ndio maana verb yetu itabadilika kuwa na ing. Kwa mfano, kama ni cook, verb kama ni cook itakuwa cooking. Kama ni play itakuwa playing. Kama ni run itakuwa running. Tuanze sasa mifano yetu. Kwa mfano, tunaweza tukasema I was playing. I was playing as continuous. Kwa nitasema I was playing. I was playing. Kama ni yeye ambaye ni mwanamke, tutasema she was playing. Maanake alikuwa anacheza. Alikuwa anacheza. Maanake ni wakati uliopita. Alafu kama ni wengi, maanake ni they. They were playing. Walikuwa wanacheza. Verb yetu imeongezeka ing. Halafu pronoun yetu ni ya wingi ambapo itafuatiwa na were. Were na wala sio nini was. Kwa he, she, it zitatumia was pamoja na I. Zitatumia was. Alafu they, we, yeah, they pamoja na we zitatumia were. Bila kusahau kitendo chetu tutaongeza ing mwishoni. Kama ni cook itakuwa cooking, kama ni play itakuwa playing, kama ni run itakuwa running, kama ni learn itakuwa learning na kadhalika. Hiyo ndio namna ya kutengeneza sentence kwa kutumia past continuous tense. Kwa hiyo unabidi ukumbuke vitu viwili vya muhimu. Pronoun ni ipi iliyotumika pamoja na kuadi mwishoni, kuongeza ing mwishoni. Nadhani nimeeleweka. Ukiwa na swali usiache kuuliza kwenye comment section. Tense ya nne katika hili kundi la past tense ni past perfect tense. Past perfect tense. Hii inaonyesha wakati uliopita timilifu, lakini katika kuielezea zaidi inaonyesha ni kitendo ambacho kilishakwisha fanyika kabla ya kitendo kingine kutokea. Yaani inaonyesha kuna kitendo kilifanyika kabla ya kitendo kingine kutokea, kwamba ni past perfect tense. Kwa mfano, kwa Kiswahili unaweza ukasema nilikwisha maliza kifungua kinywa pale dereva wangu alipofika, au nilikwisha maliza breakfast pale usafiri wangu ulipofika. Kwa hiyo kwa Kiingereza nitasemaje? I had just finished my breakfast when my ride arrived. I had just finished breakfast when my ride arrived. Kwa hiyo katika hii past perfect tense kuna vitu vya kuangalia. Katika verb inakuwa na ipo kwenye past participle. Yaani verb inabidi iwe kwenye past participle, maana yake katika wakati uliopita. Kama ni play itakuwa ni played. Kama ni go itakuwa gone. Kama ni ya kuna verbs, regular verbs ambazo zinatumia ed zote. Alafu
tuna zile irregular verbs ambazo zenyewe hazina ed, zinabadilika. Kwa mfano, kuna hiyo, kuna be itakuwa been, kuna eat itakuwa eaten, halafu kuna saw itakuwa seen, halafu kuna catch itakuwa caught. Hizi ni baadhi ya irregular verbs ambazo hazifati huo mfumo wa ed, ya mfumo wa ed. Kwa hiyo inategemea ni verb gani unaitumia. Kwa hiyo katika ili sentensi yako ikamilike, inabidi iwe na vitu vitatu. Kwanza itabidi iwe na neno had ikifuatiwa na verb ambayo ipo kwenye past participle form, yani kwenye wakati uliopita timilifu, ambayo ndio hiyo, inaweza ikawa eaten, gone, broken na kadhalika. Kama ni regular verb itakuwa na ed, itakuwa played na kadhalika, ila inakuwa inafuatana na neno had. Kama nilivyosema, I had just eaten. Kwa eaten imetokana na neno eat. Eat hatuweki eated. Hatuwezi kusema eaten, ndio maana inakuwa eaten. I had just eaten breakfast when my ride arrived. Kwamba kuna mimi nilimaliza kunywa breakfast kabla usafiri wangu haujafika. Kwa hiyo ni kitendo kilifanyika kabla ya kitendo kingine, maanake kilikuwa kimeshakamilika. Ndio maana tunasema perfect. Perfect maanake ni timilifu. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo katika sentensi yako inabidi iwe na hivyo vitu ili iweze kuwa ni past perfect tense. Na kwenye hii past perfect tense inatumika katika kuonyesha statement ambazo zimeripotiwa na mtu mwingine. Yaani inaonyesha sentensi ambayo iliripotiwa na mtu mwingine. Kwa mfano, unaweza ukasema she said I had taken a wrong turn. She said I had taken a wrong turn. Hii sentence ipo katika past perfect tense. Kwa maana yake ya Kiswahili kwamba ni alisema nimechukua njia isiyo sahihi au nimefuata njia isiyo sahihi. She said I had taken a wrong turn. Kwa hiyo tumeona pale kuna had na ile verb ya take ambayo imekuwa taken. I had taken, kwamba alisema nimechukua njia ile ambayo siyo sahihi. She said I had taken a wrong turn. Kwa hiyo hiyo ndo namna nyingine ya kutumia past perfect tense. Sio lazima iweze kuonyesha kitendo ambacho kimefanyika sasa hivi kabla ya kingine kufanyika. Hii nayo ni namna nyingine ya kujua kwamba hii ni past perfect tense, kwamba inaonyesha kitu kama kimeripotiwa na mtu mwingine, lakini hicho kitu kimefanyika wakati uliopita. Na hicho kitu kimefanyika wakati uliopita, lakini kimeshakamilika, lakini mtu mwingine akaja kukiripoti, kwa maana ya hii sentence. Kwa hivyo leo tumeona, tuweza kuona katika past tense tuna makundi ya aina nne, na nimeenda kuongelea makundi aina tatu. Katika kundi la mwisho ambalo lilobaki ni past perfect continuous. Nitamalizia katika video ijayo, usikose ili uweze kuwa umejifunza kozi nzima ya past tense. Ili uweze kuzijua hizi vizuri, ni vizuri kufanya mazoezi na kurudia pamoja na kujitahidi kutunga sentensi zako vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika video ijayo tuweze kumalizia kundi la nne lililobaki. Tutaonana video ijayo. Kwaherini. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe.